没有撒没有你的哎妈妈你做啥没有你的Bwana, Eli, nataka muongee, tulisimameni kidogo, simama kidogo, simama. Leo leo ije Bwana, watu wa media. It is the demand of the community that the principal should leave. We are a representative of the community kwenye tuko hapa kwa sasa. Na tumekubaliana na principal kwamba community comes first. Tumemuomba aondoke kwa amani. Na ametukubalia kwamba anaondoka kwa amani. Principal tumedanganya? No problem. Ametukubalia kwamba anaondoka kwa amani. And that we have the urge to revive the school. And what we are asking the ministry, together with the teacher service commission, waangalie mambo ya Sendera Secondary School. Sendera has been dead for so many years. Walitupia ule mama wa kwanza Kimungui Alice, akaua shule. Huyu akakuja akachimba kaburi ya shule. Yameharibu kabisa. Sasa tunaomba ya kwamba, kabla hii shule imwagiwe mchanga ya kuzikwa, tafadhali tupewe nafasi, hata tubadilishie maiti nguo. Hiyo ndio tunaomba tu, na tunaomba kwamba principal aondoke kwa amani. Hatuna kitu ya kuguza kitu yoyote, I can confirm that. That you only requested him out. We are here as a team. Hiyo ni kitu tunaomba peke yake. Yes. Yeah. Labda kabla hatujasonga mbele. Kidogo tusimama kidogo tu. Labda bwana Prince, wewe mwenyewe unajihisi vipi?